Visa vya dhulma za kijinsia katika ndoa vimekuwa vikiripotiwa miaka nenda miaka rudi. Na leo hii tuko katika eneo hili la South Mugirango ili tukueleze hadithi ya mwanadamu mmoja aliyeweza kuolewa akiwa na miaka 15. Miaka 4 baadaye akaweza kukatwa mkono na aliyekuwa bwanake. Ungana nami Stella Nyanchama ili niweze kukusimulia hadithi hii. Jinsi nilivyokuwa nimewaelezea awali, tumefika katika kijiji hiki cha Masagege, eneo bunge la South Mugirango, na tumeweza kukutana na Ednah na tumekaa chini naye na atakuwa anatuelezea iliwezaje akafika mpaka jinsi alivyo wakati huu. Kwa majina kamili unaitwa nani? Kwa majina naitwa Ednah Kemuma. Kutoka South Mugirango. Hapa ambapo ulipo ni kwa wazazi ama? Ni kwa wazazi, mali nilizaliwa. Kwa familia yetu. Tuko watoto 6. Wasichana wanne. Vijana wawili. Na shule ulikuwa kusoma masomo api primary, masomo api secondary? Okay, primary nilisoma Nyamiyomu. Na sekondari nilisoma Nyangweta. Ulikutana na kijana ukiwa na miaka 15. Ilikuwaje ulikuwa umeamua kuacha shule ama mlikutania wapi mpaka ikafika sasa tuende tuishi pamoja? Okay, kupatana kwangu mimi na yeye. Nilitumwa sokoni. Ndio tulijuana na yeye. Tulikaa sana tukijuana. Mpaka ikafikia siku moja. Tukaenda kwao na hii. Na wazazi wako walikuwa wanafikiriaje ama what were they thinking at that point kuambia kwamba umepata kijana na labda you want to move in? Okay. Vile nilitoka, wazazi walinifuata. Pati ni ile tu. Nilikata kurudi shuleni. Na wakati huo alikuwa miaka mingapi? Yeye alikuwa 23. Na ukiwa 15. Na alikuwa akifanya kazi gani wakati huo? Yeye. Alikuwa tunaendesha bike. Alikuwa anaendesha bike. Mlipata mtoto baadaye ama ulipata ujauzito baadaye baada ya kwenda kuishi naye? Hiyo ndio ilinileka nikaja shule. Hiyo ndio ilinileka kukata shule. Ni kijana ama msichana? Kijana. Hapo na miaka mingapi sasa hivi? 5. 5. Najua kuna mtu yote ambaye alikuwa amekwambia labda amekukataza wazazi walijaribu familia yako, watu wa karibu na wewe? Walikuelezea vipi? Walinikataza nirudi shuleni na mimi niko na haki yenyewe, nimekwambia sasa nitarudi shuleni kweli. Ala, babangu ni mkali. Sasa akanikubalia nikae nyumbani. Wakati umepata ujauzito bado nani hakuwa ameonyesha any signs of violence ama hakuwa ameanza kukua mbaya? Kwa hiyo miaka 5 ambayo mliishi pamoja mlikuwa tu sawa? Tulikaa naye 3 years. Hiyo ya 4 ndio imekuwa ngumu sasa. Na 5 ndio imekuwa ngumu sana. Ulifikaje mpaka ukafika katika hali hii uko nayo na kuwa katika hali ya ulemavu? Niliolewa huko. Nikakaa huko around 5 years. Tukakuja tukakozana, nikatoka huko nikakuja nyumbani. Nilikuja nyumbani. Nikakaa nyumbani for months. Nikaenda na hii kwa bro wangu alikuwa anafanya kazi na mimi nikaenda kazi. Nilipenda huko. Nikakuja Masisi ikakuwa kwa kina Madhi. Nikakaa mniende huko. Nilikuja on Saturday. Ikifika Sunday na Masisi ilikuwa ni Monday. Sasa Sunday jioni. Nilikuwa nimetoka sokoni nimeingia kwa nyumba. Kutoka nje. Nikapata mtaksi kila nyumba akitembelea tu hivyo kuja kwa mlango. Mimi nilikuwa nasema kwa mlango. Nikienda kuangalia. Nikapata ni banangu. Vile ile alakati ya kupenduka hata niongee. Sikupata kuongea. Ndio akanigonga. Nilimgonga mkono. Nikaanguka chini. Then akarudi akanigonga mali bengine hapa hivi. Akanigonga na hapa. Nikazaa nikapoteza fahamu. Hata yeye mwenyewe akaniita Ednah. Mara 3. Bado sikuitika. Bado sikuitika, akarudi nyuma. Akapepa simu yangu yenye ilianguka chini. Ndio nikata mkono. Ilianguka chini akaenda nayo. So kugonga likugonga na panga. Wakati ambapo sasa umeumia na umeweza kulala huko chini, hatua gani alichukua ama ni hatua gani mlichukua?
Okay. Mm-hmm. Yeye alitoroka. Mm-hmm. Tasa zangu walienda polisi. Mm-hmm. Wakalipot. Mm-hmm. Mimi nikajukuliwa uzi. Mm-hmm. Pati haja yonekana mpaka zoe. Au kwa hivyo polisi hawajaweza kumpata na kumshika. Hawajai mseka. Na mmefuatilia kesi. Ya. Tadia alijaribu kufuatilia. Mm-hmm. Akamwambia. Mm-hmm. Azi aje kinomo. Mm-hmm. Mimi atazampata, azimpate. Mm-hmm. Polisi aje. Walisema kwamba mmongoja kidogo ama. Ya. Mm-hmm. Dadia alienda kwa kamwambia. Mm-hmm. Mm. Na imekuwa miaka mingapi tangu kisa hicho kifanyike? 6-3. Kumia kwako mkono kume ni changamoto zipi ambazo umeweza kupata? Okay. Mm-hmm. Mimi napitanga changamoto mingi. Mm-hmm. Kuzi hata vitu zenye nilikuwa nafanya. Mm-hmm. Sahi sifanyi. Mm-hmm. Ulikuwa unamaliza shule? Ndio nilikuwa naenda form 3. Mm-hmm. Mm. Na sasa hivi ungetaka usaidiwe vipi ama ungetaka usaidizi gani ili kujiendelesha kimaisha? Okay. Kwa sasa, mm-hmm. ningependa mtu yeyote anyadaza akapenda kunisaidia. Mm-hmm. Nataza akaona aluninga hiyo trat, aiza nisaidia. Mm-hmm. Ataza nisaidia, mm-hmm. angalau nipata support ya mkono kama juzi. Mm-hmm. Nimeenda uzi. Mm-hmm. Kuulizia, kunikuwekea mkono, ni pesa ngapi. Nimeambiwa, mtize 850. Ya, juniwekea mkono. So, mimi kitu nyenye ningeomba. Yoyote ambaye ataweza kubali kunisupport. Atanisupport. Angalau na mimi nipate mkono mwingine, niweze kujiendeleza. Na alafu kumia kwako katika ndoa ama ukiwa kwa relationship. Kumekuwa affect ile niwezi rudi tena kwa relationship ama kumpenda mtu mwingine? Sifikili. Mm-hmm. Kwa hivyo tu kwa kisawa uanze biashara, usaidike nyumbani, uishi na wazazi. Sifikili. Mm-hmm.